Nataka niwaulize magavana, ndugu yangu Joseph Lengu hapa na wale wengine wote. Sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi, mtupatie ardhi ya county, tutawasaidia kuweka infrastructure ya barabara, kuweka stima, kuweka maji, kutengeneza sewage, alafu vile vile tuwatafutie private developers ambazo watajenga, na baadaye tutawapangia mortgage ambayo itasaidia watu katika kila sehemu ya Kenya waweze kupata makao ya kutosha, na katika hiyo mpango tuweze pia kuwa na nafasi ya ajira ya vijana wetu wengi, na vile vile tuhakikisha kwamba Kenya hii hakuna Wakenya wanawachwa nyuma. So I am calling on county governments across the country, in the 200,000 houses we want to build every year, we are willing to work with every county so that we start with at least 5,000 housing units in every county as we go forward, so that we can develop our nation equally. There are counties, kuna counties ambazo tayari wako na changamoto ya mambo ya ardhi. Ardhi ya kilimo, ardhi ya ufugaji, na tunataka kuwasaidia kwa kuhakikisha kwamba we are providing infrastructure ya kusaidia wao ili kusiwe na conflict ya mambo ya settlement na mambo ya matumizi ya ardhi kwa kilimo, kwa ufugaji na kuzalisha chakula.